Hujambo na karibu katika chaneli ya Kiswahili na Ladha Yake. Kama ilivyo kawaida, kwamba chaneli ya Kiswahili inafanya juhudi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba wakati wote inakuletea mambo mazuri mazuri kulingana au kutokana na lugha ya Kiswahili. Katika hilo, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mmoja miongoni mwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili katika nchi ya Misri, na kama ilivyo kawaida tutamkaribisha, atajitambulisha kwenu. Baada ya hapo tutaendelea na mahojiano yetu kama ilivyo kawaida. Karibu. Asante sana Bwana Muhammad, asante kabisa. Mimi naitwa Shangwa Tore, niko Misri. Nimemaliza masomo yangu katika lugha ya Kiswahili mwaka uliopita ndani ya kijiji cha Alson, chuo kikuu cha Angers. Nilipoingia kijiji cha Alson, niliamua kusoma lugha ya Kiafrika. Kwa hivyo, niliingia sehemu ya lugha ya Kiswahili. Kwa sababu sisi tunaishi barani Afrika, kwa hivyo jambo muhimu zaidi, tunajua lugha za Kiafrika. Kwa hivyo nilisoma lugha ya Kiswahili. Asante sana, asante sana. Nimefurahi sana kwa utambulisho wako. Na nafikiri watazamaji wetu watakuwa wamepata kukufahamu vizuri. Sasa mwalimu Shaima. Asante kabisa. Au muhadhiri Shaima, mwalimu Shaima. Wewe bwana umechagua kujifunza lugha ya Kiswahili. Bila shaka yote ni kwamba umeipenda sana lugha ya Kiswahili. Bila shaka. Sasa na hatimaye umesha hitimu masomo yako, na sasa nafikiri unajishughulisha na mambo mbalimbali yanayohusu lugha ya Kiswahili. Sasa kuna wanafunzi hivi sasa wanahitimu masomo yao, na kwa vyovyote na wao sasa wanaingia mtaani. Je, hawa wanafunzi wafanye nini na wao ili wao waweke sawa mambo yao? Sawa. Ninaona jambo la kwanza, wanafunzi wanapohitimu masomo yao, labda wanapambana changamoto nyingi sana kuhusu nafasi za kazi na kuhusu lugha ya Kiswahili, lakini lazima wafanye vichini, lazima wajiboreshe wenyewe kila siku kuhusu lugha ya Kiswahili, kwa sababu kuna mapya ndani ya lugha ya Kiswahili kila siku, kila siku. Jambo la pili, ninaona lazima wazingatie vizuri kuhusu malengo yao. Ndio maana wanataka nini katika maisha yao, wanataka kufanya nini katika maisha yao. Hilo ndilo litawasaidia sana kupata nafasi bora za kazi. Sawa. Pia ninaona jambo muhimu zaidi kuliko nafasi za kazi, kupata uzoefu na utaalamu katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili ina mapya kila siku, ina mambo muhimu sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kupata uzoefu na utaalamu. Kama tulivyojua, Umoja wa Mataifa kupitia UNESCO imeshatambua na kutangaza maazimisho ya lugha ya Kiswahili ifikapo Julai 7 mnamo kila mwaka. Mambo hayo yote yanaonyesha wazi umuhimu wa lugha ya Kiswahili hapa Misri na barani Afrika kwa ujumla. Pia ninaona lazima wanafunzi wasitosheke tu kwa masomo yao bali kitivuni. Hapana, jambo hilo ni kosa kubwa zaidi. Mwisho, wanafunzi kama nilivyosema, labda wanapambana shida nyingi sana, lazima wasikate tamaa kamwe. Wajitahidi sana mpaka wahakikishe wamefikia malengo yao, Mungu akipenda. Sawa sawa kabisa. Asante sana mwalimu. Karibu sana. Sasa kama ulivyosema kwamba sasa Umoja wa Mataifa umeitambua rasmi lugha ya Kiswahili na hata kuweka siku maalum ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili, siku ya kimataifa kabisa. Aha, vizuri sana. Sasa unafikiri kwamba mwalimu Shaima, unafikiri kwa sasa hili tangazo la Umoja wa Mataifa kukitambua rasmi Kiswahili
Unafikiri linawanufaisha nini wa wanafunzi wataalamu wa lugha ya Kiswahili kama walimu hivi? Linanufaisha nini ile tangazo? Sawa. Hapo zamani watu wengi sana hapa Misri na barani Afrika kwa ujumla hawakujua lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wataalamu wanasumbuka sana kuelimisha na kufundisha lugha ya Kiswahili. Lakini sasa hivi baada ya tangazo la Umoja wa Mataifa, jambo limebadilika sana baada ya tangazo hilo. Kwa hivyo wataalamu wanafundisha lugha ya Kiswahili kwa njia rahisi sana. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana. Kwa kweli. Sana. Yaani na maana kwamba watu walikuwa hawaamini wanaona kama Kiswahili kwamba kipo tu, lakini sasa imekuja imetangazwa rasmi na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo na wao wamepata tangazo hilo, wamepata nguvu sasa. Ndiyo. Vizuri sana. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba kweli Kiswahili kinakwenda juu zaidi. Bila shaka kabisa kabisa. Bila shaka. Kiswahili iko mbali sana. Iko mbali sana, inakuwa inasonga mbele wanasema. Na hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka sisi. Ndivyo tulivyokuwa tunaomba iwe hivyo. Ndio. Kabisa. Sasa hizi changamoto changamoto ziko nyingi katika lugha ya Kiswahili, lakini pia kuna mafanikio. Mafanikio mengi. Ya mafanikio mengi. Sasa hebu tudokeze baadhi ya mafanikio na baadhi ya changamoto ambazo vikwazo hasa ambavyo vinasumbua katika lugha ya Kiswahili. Sawa. Ninaona lugha ya Kiswahili imeanza kuenea hapa Misri na barani Afrika. Na pia kuna watu na baadhi ya wanafunzi wanajaribu kufanya mambo mengi sana kwa lugha ya Kiswahili. Pia kuna watu wanahamu sana kujifunza lugha ya Kiswahili na kufundisha lugha ya Kiswahili. Ninaona mambo hayo yote yanaonyesha wazi mafanikio ya lugha ya Kiswahili barani Afrika. Lakini pia ninaona lugha ya Kiswahili haienezwi kikubwa na kutosha hapa Misri na barani Afrika. Lakini sisi tunaweza kutatua shida hiyo kupitia masomo na kozi kuhusu lugha ya Kiswahili. Sawa, kupitia kufanya vipindi vingi kwa lugha ya Kiswahili na kuhusiana na lugha hiyo ili kufundisha watu, si wanafunzi tu, lakini watu kwa ujumla umuhimu na ukubwa wa lugha hiyo hapa Misri na barani Afrika. Asante sana mwalimu. Karibu sana. Majibu mazuri sana. Asante. Kwa kweli tunapata faida na tunakushukuru sana. Asante. Sawa kabisa. Sasa kitu kingine ni kwamba kama ulivyosema, maana nisikuchoshe sana maswali mengi. Kama ulivyosema mwalimu, wewe umesoma pale chuo kikuu cha Ain Shams. Umesoma Kiswahili vizuri sana. Asante. Sasa kwa vyovyote vile katika maisha ya chuoni au kitivoni wanasema, kuna mazuri na kuna mengine yanakera pengine. Mabaya. Matokeo mabaya. Sawa. Wewe katika kusoma kwako pale kitivoni, unakumbuka jambo gani au tukio gani hasa lilitokea likakufurahisha sana pale kitivoni? Na pia kwa upande wa pili, tukio gani labda lilitokea likawa halikukufurahisha? Yaani kwa maana hiyo limekukera. Hebu tuambie, limekuhuzunisha. Jambo la kwanza ninakumbuka sana hadi sasa hivi, dokta wangu, dokta huyu pale kitivuni ya kitivu cha Alson. Hapo zamani nilipoingia lugha ya Kiswahili, alinipenda sana katika lugha hiyo. Alijaribu kufundisha lugha hiyo vizuri sana. Alitufundisha umuhimu wa lugha hiyo kwa sababu lugha ya Kiswahili ni muhimu sana hapa Misri na barani Afrika. Kwa hivyo nashukuru sana dokta wangu na jambo hilo linifurahisha sana hadi sasa hivi. Lakini pia ninaona kuna baadhi ya wanafunzi hawajaribu kuzungumza lugha ya Kiswahili, hawajitahidi, hawajui umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Ni wachache tu, wachache.
jambo linisikitisha sana, lakini natumai wanafunzi wote na watu wote pia wanajua umuhimu wa lugha ya Kiswahili, Mungu akipenda, mnamo siku zijazo. Sawa kabisa, sawa kabisa, asante sana. Karibu sana. Sasa kwa sababu sasa limekuwa mahojiano yamekuwa mazuri sana. Mahojiano wanasema kwa Kiswahili wanasema yamefana. Yamefana sana, yamefanikiwa mahojiano yetu. Asante sana. Asante sana kutokana na majibu mazuri kabisa. Shukrani. Lakini kwa mwisho kabisa kumalizia kipindi chetu, labda mwalimu Shaima utusaidie, utupe ushauri wa jumla. Ushauri kwa wanafunzi, ushauri kwa walimu, ushauri kwa wataalamu, ushauri kwa wadau wote wa lugha ya Kiswahili. Karibu. Asante kabisa, asante. Ushauri wangu kwa wanafunzi, lazima wapende lugha ya Kiswahili, wafanye juu chini, washughulishe wenyewe, na pia lazima wazungumze lugha ya Kiswahili kila siku pamoja na Waswahili wenyewe, pamoja na wataalamu. Mambo hayo yote ni muhimu sana kujiboresha wenyewe. Sawa. Na pia lazima wanafunzi wahudhurie kila mkutano na kila sherehe kuhusu lugha ya Kiswahili na kuhusu Afrika kwa ujumla, hapa Misri au kupitia mtandao. Ni jambo muhimu sana kwa wanafunzi wa lugha ya Kiswahili na watu wote wanahamu kusoma na kujua umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Pia ushauri wangu kwa wataalamu na walimu wa lugha ya Kiswahili, lazima washirikiane pamoja kufundisha wanafunzi umuhimu wa lugha ya Kiswahili na kufundisha watu wote ukubwa wa lugha hiyo hapa Misri na barani Afrika. Na pia lazima waandiki katika magazeti na kupitia mtandao kuhusu lugha ya Kiswahili na umuhimu wake, kwa sababu jambo hilo litakuwa vizuri sana kwa lugha ya Kiswahili. Sawa sawa, asante sana. Ushauri ushauri wako nafikiri wahusika watakuwa wamehusikia na bila shaka wataufanyia kazi, au kiujumla tutafanyia kazi kwa sababu na mimi pia ni mhusika. Tuko pamoja. Kwa hivyo na mimi pia nitaufanyia kazi ushauri wako. Asante. Na natumai baada ya muda mfupi tutakuwa tumeenda mbele zaidi katika masuala ya lugha ya Kiswahili. Bila shaka. Sasa mpaka hapa tuseme kwamba mahojiano yetu yameenda vizuri na tusirefushe zaidi, tumeishia hapa. Na sana tuseme kwamba watazamaji wetu ambao bado hawaja subscribe, basi wafanye hivyo ili tuweze kuendelea mbele zaidi na tuweze kuendelea kuwaletea vitu vizuri zaidi katika siku za usoni. Kwa hivyo mpaka hapa hatuna la ziada, tunasema kwaherini.